Hello wapenzi wangu, karibuni na karibu sana. Asanteni sana kwa support yenu. Wageni wote karibuni sana. Wale ambao bado hamja subscribe, tafadhali naomba subscribe. Na leo nataka tushirikishane hii hasa kwa kina Shagala au wale wote ambao wanafanya kazi za usafi. Kwanza kabisa mimi nina vimafua. Ila namshukuru Mungu havijaendelea kuwa vibaya. Nashukuru Mungu kwa sababu nilivyokuwa najisikia siku moja kabla na leo naona niko tofauti. Sababu ilikuwa hii, nilichanganya bleach na sabuni ya unga. Mashine yangu mimi ni ya mkono. Kwa hiyo nilivyochanganya sasa nikawa nachukua ile bomba na jaza maji pale kwenye ile mashine. Vile ninavyojaza maji tu ule mvuke unaotoka pale tayari nilikuwa nahisi kwamba ni mkali. Sura nikawa naweka pembeni sura yangu ili nisivute sana ile hewa. Sorry. Sasa baada ya kufua nguo, baadaye nazitoa zile nguo kwa sababu ni nyingi. Kwa hiyo nikatumia muda mrefu. Na kibaya zaidi sikufunika mdomo na pua na maski au na kitambaa. Nimetoa zile nguo na ninahisi kabisa ule mvuke ni mkali sana. Baadaye usiku nimeenda kulala. Jamani nilihisi huku nimepata kama mafua ya yale, unajua mafua makali yakiwa yanakuja unahisi kama kukooni kama kuna umiza fulani hivi. Usiku nimelala pananiuma kabisa, yani pananiuma. Nikaomba Mungu nisaidie kesho niamke tu mzima. Maana siyapendi mafua kwa kweli. Nimeamka ile hali ya maumivu huku imeondoka lakini bado nina mafua fulani. Sasa nakumbuka pia ndani na dawa fulani hivi ya kuspray bomba kile cha kufungulia maji kile, kuna dawa fulani hivi ukipuliza tu hivi inasafisha vizuri lakini harufu yake huwezi kuhimili. Mimi nikimwaga hapa ni fasa na mwaga na maji. Sasa hizi hata siitumii, nimeiacha. Alafu nakumbuka wakati nafanya kazi nyumba yangu ya kwanza nilikuwa nachanganya hizo product afu nafunga mlango. Balaa lake humu ndani nilikuwa nafanya tu hivi. Yaani nasugua huku nimefanya hivi. Yaani nakumbuka mpaka macho ile hewa inayotoka pale macho yanauma. Jinsi gani hizo dawa zilivyo kali. Na kibaya zaidi madamu alikuwa hataki unapofanya usafi uache mlango wazi. Sasa mimi kuepusha kelele nafunika tu. Lakini nimekuja kugundua hizi product ukizichanganya ukifunga mlango wakati wa kufanya usafi utaona kabisa ile hewa inayotoka mle ndani ni nzito na uwezi kuhimili kupumua vizuri. Sasa hakuna haja ya kuchanganya hizo products zote. Ni kuto kujua kwetu tu, kwa sababu kwanza product moja labda tuseme ile hapik ya kuoshia sinki pale imeshaandikwa ni ya kuoshia sinki. Kwa nini uchanganye na zingine? Mwingine anakuambia chukua bleach ile Clorox changanya na sabuni nyumba zingine unaweka. Mwingine hiyo bleach, sabuni na mahapik unachanganya yote kwenye sinki. Bado pale chini kuna la kuoshea chini pale, kuna jeli ya kuoshea chini. Nayo pia uimwage uchanganye na Clorox usafishe. Ndugu yangu utakufa. Kwanza msifunge milango wakati wa kufanya usafi vyooni. Na pili vaeni maski au kitambaa. Kingine mikono vaeni gloves, usishike sabuni sijui zile dawa bila kuvaa ma gloves au kuna vile vioshoo vya kusugulia hivi. Sawa, ila nyumba zingine wanakuambia utumie zile sponge. Zile sponge kunakuwa na upande kuna ugumu fulani na kwingine kulaini. Mtu anasugua vile hata hajavaa gloves. Kuna mtu nilimuona mikono imeharibika balaa na miguu. Mtu anaenda kufanya usafi chooni hajavaa hata ndala zile. Jamani, nakuja kumwangalia miguu naambia wewe hii miguu nini? Ananiambia hizo madawa. Maana nilikuta vyoo vichafu, kwa hiyo nilikuwa nafanya usafi wa nguvu nikamwambia utakufa. Sasa angalia miguu ilivyoharibika. Unamuonea huruma. Nikamwambia kwa nusu vae ndala unaonavyo mwaga usimwage madawa mengi. Kwa nini kwanza kumwaga madawa mengi mle ndani? Utafikiri nyumba imekaa miaka 10 haijafanywa usafi jamani. Na kila siku mtu unafanya usafi, kwa nini madawa tutumie madawa 10 kwa wakati mmoja? Tutakufa. Umeona? Kwa mfano, hapik ni ya sinki, tumia safisha sinki.
floor pale tumia ile jeli basi zinatosha. Kwenye kudeki chukua zako hizo deto, tia kwenye maji, usitumie mikono. Chukua tu lile limopo likamulie kwenye ilo ndoo. Kama ndoo alina, kama nyumba haina ndoo ya kukamulia, mwambie akanunue. Asikwambie mtu, usipokuwa makini, tutarudi kwetu ni wagonjwa. Chafe na kuja.